So baada ya kuadi data nyingi kadri ninavyoweza zinaona. Kwa nikitaka kumtafuta mwanafunzi mwenye registration number, mwenye check number 12, so nitampata huyu hapa Ali, of course huyu hapa sasa zitakuja Ali. So kisha utakuja kuadi more CSS kwa kadri unavyoweza. So utakuja katika bootstrap, utakuja kwenye components, utakuja katika kadi, of course kadi hapo. By then utakuja kwenye, utachagua kadi ambayo unaipenda katika hizi. So nitakuja kuchagua labda pengine, of course so nitakopi kodi za HTML, kisha nitakuja kuzipaste hapa chini hapa ya script. Nitakuja kuzipaste namna hii. Alafu hichi kipengele chote cha table hiki nitakikat hiki mpaka hapa, nitakikat. By then nitakuja kukipaste humu ndani. So nitakipaste humu, itakuwa namna hii, So nita save changes. Nitakuja hapa katika project yangu, nita refresh. Unaweza kuona project yetu inaonekana namna hii, So unaweza kuandika content ambazo unazitaka na hapo utaandika content unazotaka. So hii data table yangu sasa ninaweza nikaifilter. Data zipo nyingi, kwa of course nitabonyeza next, nitaona data za mbele yake, nitarudi back. Ninaweza kuipeleka kwenye Microsoft Excel. Of course nitabonyeza hapo, nita open kwa kutumia Microsoft Excel. Na nitaweza kufungua hapo hizo data kwenye Excel. Of course ni hizi hapa. Hii ambayo ni document ambayo haijapewa title. Of course unaweza kaipa title kwa kutumia JavaScript, lakini ukiandika tu hapa kwenye ile title, kwenye title ilikuwa ni hivi. Hapo utaandika just payroll system. Of course sasa ili neno hapa litaondoka na yenyewe itakuwa, ukidownload kwa mara nyingine litaonyesha ni payroll system. Okay. So now unaweza ukadownload ikiwa katika PDF, of course tuliona, lakini mbali na hayo yote sasa unaweza kaiprint. Of course ni hii hapa, unaweza kaiprint document yako na data ambazo hizo zinawekwa kwenye database. So hiyo ndo namna ya ku create data table ambayo ina hizi button. Sasa twende tukaone file extension. Njoo kwenye data table, of course ni hapa. Hii data table ina mambo mengi. Nikijaribu kuonyesha, kuna data table ambayo ni responsive. So utaklik hapo kwenye responsive, utakuja kwenye of course kwenye examples, then utakuja kwenye of course ina initialization. So utakuja labda pengine hapa kwenye scroller hii hapo. So kisha click hiyo, unakuja kwenye examples, unakuja kwenye basic initialization. Unaona yenyewe hii table yenyewe inakuwa na nini? Unaona pembeni inakuwa kama na, unaweza ka scroll kwa pembeni huku. Kwa hiyo ukitaka sasa kuinstall iwe hivi, ile table uiconvert iwe namna hii, maana zile PDF za kuexport zitaondoka, lakini itakuwa kama hii. Lakini itabidi uinstall some dependencies zenyewe ni hizi hapa 3 utazinstall. Alafu ile script ya Java utakopi kipande, basi utakuwa umemaliza. Table itakuwa kama hivyo. Sasa itaonekana kama hivyo. Lakini kuna row order. Kwa hiyo utakuja hapo, utakuja kwenye examples. Hapo utakuja kwenye basic initialization. So row order. Sasa of course na mambo mengi mengine mimi sija kufanyia kazi. Of course wewe mwenyewe utaangalia kipi ambacho kitakufaa. So kuna nyingine hii hapa, lakini JavaScript yake hii na dependencies zake ni hizi hapa, ambazo ziadi pale kwenye CSS na tumeshaonyeshana namna ya kuziadi. So hii ilikuwa ni online. Hizi kodi zote zipo online. Unaweza kuzidownload ukaziweka offline. Ni just simple sana. Una copy path moja badala nyingine. Kama hii ya kwanza unaicopy. Hapo nadhani imefahamika. Sasa unakuja hapa labda na paste kwenye address bar. Alafu hichi kipande chote na kikopi na kipeka katika notepad, mfano hii hapo notepad ++ na kipaste na save. Naandika file langu name, naandika lakini .javascript.js. Naja kuchagua all files.
basi na save kwenye location ya local disk C. Unaenda kwenye example htdocs ipo wapi ile htdocs, of course ni hii hapa. So nitaisave jina la js1.js afu na save hapa. Maana sasa hii path ambayo nilikuwa naifaa hapa online, sina haja kuilifaa online, natoa reference ya online, naandika sasa js na js1.js hii hapa. So itakuwa nalifaa pale pale. So nikisave changes, nikija refresh, table yangu itaonekana vile vile, itabakia. Unakuja na hii ya pili, hizi css una copy link ya online, waje kuipaste hapa kwenye address bar, itakupeleka kwenye hizo css ambazo ni hizi. Una just kuzi highlight, kuzi copy, unakuja kuifungua notepad hii hapo, then una paste hapo, control v shortcut ya kupaste, control s shortcut ya kusave. Location yangu ni ile local disk C, nenda kwenye XAMPP htdocs, then hizi zitakuwa ni, hii itakuwa ni style1.css. Kumbuka ni file ya css hilo, na save hii hapo. Kwa maana yake nikija hapa, hii link ya online inakuwa haina kazi, naitoa. Basi naandika ile ya kwangu css1, of course bado hajaiona sababu nimeiweka sasa hivi. css hii hapa ipo hapa, mbona ioni? Style, okay, nipa jina la style. So style style1.css pause ngoja. Hii hapo. So manake sasa naandika style, mbona ioni? Hii hapa style1.css, pengine imekaa nani. Okay, ngoja tu just kuimodify hii JavaScript ifunge, na uja hapa na bonyeza save as. Save as ilikuwa kwenye text, so nitakuwa hiyo hivi. So na ilipaste ile ilikuwepo. So now style ya twende style1.css, style1.css itakuwa hivi. Okay, so na hii nayo online na yenyewe tunaifanya style hiyo hiyo. So utazinstall zote. Kama unaona hiyo ni kazi ndefu, njoo hapa, njoo kwenye hii website, of course, njoo hapa kwenye hii root path, njoo kwenye download hii hapo, download, bonyeza, njoo hapa chini kabisa. Of course unaweza kaziwekea tiki zote hizi buttons na nini na nini. Unakuja hapa kwenye downloads, unabonyeza download hapa, download files, alafu una copy hizi URL, waje kuzipaste hapa. Hizi unaondoa zote, alafu una paste hizo ambazo nimekopi, alafu unachukua faili yako unaweka katika kompyuta. So itakuwa nalifaa pale pale, itakuwa nalifaa just pale pale. So hivyo ndivyo namna ambavyo unaweza kutengeneza hiyo data table. So tukutane katika tutorial series zinazofuata za masuala ya software design.